Asante sana na shukuru wapenzi watazamaji. Kama ilivyo kawaida, mimi nimekaa sana bila kuupload video yangu ya YouTube, lakini kwa saa hii tutakuwa na waletea video za live tukiwa Boda Boda Radio, na waletea video ambayo tutakuwa tunafanya tukiwa na mwenzangu Ken, Chairman Ken. Kila siku hiyo kutoka Jumatatu mpaka Friday. Tutakuwa na upload video kila siku na mtakuwa mnacheka pamoja na Mbuzisela. Nashukuru sana, nasema ashio len. Barikiwe sana. Asante.